not allow our son to go through that. Tulipe tax tujenge Kenya. Iligulwa. Kulikuwa na hiyo msukumo ya uchukue kitu kitu nono. Waligula. Kama mbaya? Kama mbaya? Yani mimi nasikitika. Nini walipatana naye kwa corridor ikawato. Huyu mtu kwa ufuzi wake na ushenzi yake ni lazima ataje. DJ yo. Nakuja. Yo. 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 Nakuja. Gen Z ni generation nyingine imekuja. Ile ni generation inaitwa apantamboa. Ni kugoda. Goda, goda tena. Na kudonjo. Ndio kudonjo. Depend on how they donjo. They go there. Alafu wala donjo. Allah. Wali go there get your parliament. Alafu waka donjo. Jesus. Kwani kudonjo ni kufanya nini? Kudonjo kwa kijaluo ni kuingia. Alafu kugodha. Kugodha ni kupiga. There will be no escape room. Mr. Kimbi Kimbi, ebu niambie Gen Z ni watu gani? Sisi ni wa millennium. Nanda wasisikiesi kusema mengi. Thank you very important. Oya, Kimbi Kimbi unanidanganya bwana. Acha nifundishwe vile Gen Z wana work. Ruto is 4 years old and Gachagua is 253 years old and Gen Z are B years old. Calculate which year did Gen Z gain independence? Calculate which year did Gen Z gain independence? Please pay attention, simple mathematics. Ruto stand for Al is 4 years old. And Gachagua stand for G is 253 years old. And Gen Z, GZ, are B years old. Now, apply the formula of Einstein probability. Apply the formula of Einstein probability. And Einstein probability formula look like this. Bracket times bracket times bracket. Now, apply this bracket here like this times bracket. Now 4 times 253 equals to 10. Now let's go to times B. Now apply the formula of alphabetical numbers. How? Apply the formula of alphabetical numbers like this. Now if B equals to 2 according to alphabetical numbers, pick these two, come and let it here. 10, 12 of times 2, which is equals into 2024. According to 2024, Gen Z fought against Zakayo high tax and win the battle in 2024 and retain the independence. Alafu pia before nimalize, kuna huyo Zambia alikuja kuperform Kenya. Jamaa ajui English, ajui Kiswahili. Na jamaa ni celeb. Hebu sikia tu machache tu, sikia vile jamaa alikuwa anajichapa chapa na Kiingereza. I am staying here in Kenya cause the people of Kenya. Hata wewe koma. Like 1 week I'm going to pick the this language Kiswahili. I can try one word. I can speak now one word mambo when I'm greeting my peoples.